Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neema yako ya siku hii ya leo ya kuweza kujifunza neno lako. Mungu wetu, tunasema asante kwa sababu neno lako linadumu milele. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno lako litadumu milele. Asante Baba Mungu kwa sababu umesema kwamba sisi wanadamu hatuwezi tukaishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa chako. Kwa Mungu mtakatifu, tuko tayari kukusikiliza siku hii ya leo. Zungumza nasi Baba Mungu, tuonyeshe njia itupasayo kuiendea katika maisha yetu, ili tuweze kumuona Bwana Yesu akitudhihirishia utukufu wake siku hadi siku, kwa maana yeye amekuja ili sisi tuweze kuwa na uzima, tena kuwa na tele. Asante Baba Mungu kwa utajibu maombi haya katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Kama nilivyotangulia kusema, somo letu la leo ni Yesu anapoingilia kati. Yesu anapoingilia kati, na somo letu leo litaongozwa na Injili ya Luka sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa kwanza. Injili ya Luka sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa kwanza, kuna maneno yafuatayo: na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwa hapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia bado. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuweko huko na mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Kila moja lapata kadri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jazeni mabalasi haya yote maji. Nao wakayajaza hata juu. Akawaambia, sasa choteni mkapeleke kwa mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoionja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijui ilitoka wapi, lakini watumishi walijua wale walio yateka yale maji, yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwa kawaida kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hadi sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwamba Mungu anataka atupe sababu ya yeye kuendelea kumwamini. Ni jambo la msingi sana ufahamu kwamba sababu hiyo utaweza kuipata iwapo utamwangalia Yesu vizuri na utakuwa karibu vizuri na Yesu, na Yesu atakusaidia kuweza kuona jinsi gani yeye anaweza kukusaidia katika maisha yako. Kwa hiyo ninaposema kwamba Bwana Yesu anapoingilia kati, namaanisha kwamba Bwana Yesu anafahamu kwamba kuna hitaji ambalo linahitaji lifanyiwe kazi na yeye. Sasa ili uweze kuonyesha imani yako kwa Bwana Yesu, ni jambo la msingi sana kila siku inayoenda kwa Mungu uweze kujua kwamba Mungu anaweza kukusaidia, kwa maana imeandikwa, haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Bali kila anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na anawapa thawabu wale ambao wanamuamini. Hiyo ni Waebrania sura ile ya 11 mstari ule wa 6, anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Sasa imani yako ili uweze kukua na Yesu aweze kuingilia kati, ni jambo la msingi sana uweze kuona kwamba kila siku inayoenda kwa Mungu unakuwa na muda wa kutafakari juu ya uwezo wa Mungu katika kukusaidia wewe. Ni kweli una mahitaji mengi, ni kweli una magumu mengi, lakini kuna mwingine ambaye anakuzidi. Ukweli ni kwamba kuna watu ambao unafahamu kwamba wamekwisha kufa tayari, lakini wewe uko hai. Kwa maneno mengine ni kwamba Mungu bado ana makusudi na wewe. Mungu bado anataka kuonyesha nguvu zake na uwezo wake katika maisha yako, na ndio maana amekuweka hai hadi leo, iwapo unaamini kwamba Mungu yupo. Na kama unaamini basi kwamba Mungu yupo, basi kama Mungu amekuweka hai leo na una makusudi, sasa haya mahangaiko unayoyaona katika maisha yako yanayokosesha amani, labda huna pesa
au unaumwa, au mume wako au mke wako anakusumbua, au watoto wako wanakusumbua, au mambo mengi ambayo yanakosesha raha majirani, vile vile vitu vingi, woga, kuna ugonjwa wa corona sasa hivi, mambo kama hayo. Kwa hiyo utakuta kuna mambo ambayo yanakusumbua moyo wako, lakini Bwana Yesu anaitwa mfalme wa amani. Sasa hawa watu wameishiwa divai. Sawa, watu wameishiwa divai, alafu Yesu anatengeneza divai kutoka kwenye maji, maji yanayobadilisha maji yakawa divai. Kwa maneno mengine ni kwamba na wewe vile vile anaweza akaleta mabadiliko katika hali ambayo inakusumbua moyo wako. Sasa haijalishi una shida aina gani au unahitaji shida aina gani, tambua kwamba ili mradi kwamba uko hai, shida ulionayo sio ya kudumu, inapaswa iondoke. Kwa sababu Yesu amekuja na kuonyesha upendo, akafa msalabani ili wewe na mimi tuamini kwamba Mungu anatupenda. Na kama Mungu anatupenda, ana uwezo wa kutupatia mahitaji yetu. Na kama ana uwezo wa kutupatia mahitaji yetu, kwa nini tunahangaika? Naomba unisikilize. Utaendelea kuhangaika kwa sababu umeshindwa kufanya yale ambayo Yesu anataka uyafanye. Yesu akawaambia wale watu, chukueni maji haya, sawa? Chukueni maji, jazeni kwenye haya mabalasi. Jazeni. Wale wangekataa, maji yasingegeuzwa kuwa divai. Kwa hiyo alitoa amri, akasema, ameingilia kati, jamani kuna wenzenu wanapata shida. Harusi haiwezi kaendelea kama divai hamna. Sawa? Hawa watu wataibika. Unaweza kuwa unaibika, umeshindwa kulipia karo ya shule au kulipia kodi ya nyumba, au bado unaishi kwa nyumba ya kupanga, unajisikia vibaya, au una hela za kutosha, mke wako anakulaumu, au mke wako tayari ameshaanza kudanga. Hayo yote una Yesu anaiona hiyo hali. Lakini kuna kitu unapaswa ukitii ili aweze kuleta mabadiliko. Lazima kuna kitu, kuna mambo ambayo unapaswa uyafanye. Kwa mfano, wewe ni muongo, umeacha uongo. Sawa? Kwa sababu Yesu ni mtakatifu, huwezi kufanya kazi na mtu muongo. Je, unapiga vita uongo? Unaweza kuwa sawa, unaweza kuwa hujaacha, lakini je, ndani ya moyo wako una dhamiri ile ya kuweza kupiga vita uongo? Yesu akasemaje? Akasema hivi, mtu akitaka kunifuata, aikane nafsi yake mwenyewe anifuate. Sasa usiona kama matatizo unayonayo kwamba ni ya kudumu, tambua kwamba Mungu anataka akusaidie katika kila eneo la maisha yako. Na katika kila eneo la maisha yako, katika ile hali ngumu unayoiona, Mungu anataka aibadilishe. Tuende kwenye kitabu cha Zaburi. Sura ile ya 30 mstari wa 5. Zaburi sura ile ya 30 mstari wa 5. Zaburi sura ile ya 30 mstari ule wa 5. Unaona Bwana Yesu anasema nani, bibi Bwana Mungu anazungumza. Anasema Zaburi 30 mstari wa 5 anasema hivi. Maana ghadhabu zake ni za kitambo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Anasema kilio kinaweza kikawepo usiku, lakini asubuhi inakuwepo furaha. Yaani Mungu ana mpango wa kubadilisha huzuni yako, kilio kilichoko ndani ya moyo wako, iweze kuwa furaha. Sawa? Tunaenda kwenye Zaburi ya 70. Zaburi ya 70. Zaburi ya 70 uweze kuona kitu fale. Zaburi ya 71 mstari ule wa 20. Zaburi ya 71 mstari wa 20 kuna maneno haya. Wewe ulituonyesha mateso mengi mabaya. Utatuhuisha tena. Utatupandisha juu tena. Tokea pande za chini ya inchi. Unaona? Sasa kwenye Kiingereza ndio inakuwa term, inasema you will restore us. Yaani utaturudishia yale tuliyopoteza. Utaturudishia haki yetu. Utaturudishia furaha yetu na amani yetu. Ndio mpango wa Mungu. Bwana Yesu akamwambia wanafunzi wake kwamba sasa hivi mnahuzunika, lakini mtakaponiona tena mtafurahi. Akasema wataniua, lakini siku ya tatu nitafufuka. Watanitesa na kuniua, lakini siku ya tatu nitafufuka. Haleluya. Kwa lazima uwe na matumaini kwamba hali hii ilionayo Mungu anaweza akaibadilisha. Lakini huwezi ukawa na matumaini kama haya kama huna imani. Biblia inasema hivi, imani huja kwa kusikia na kwa kusikia kwa neno la Kristo. Kwa hiyo lazima uwe na tabia ya kusoma neno la mara ya neno la Mungu mara kwa mara, ili imani yako ijengeke ikue. Ukiona Daudi amempiga Goliati, umesoma kwenye Biblia, majeshi yote wameshindwa, watu na wenye uzoefu, watu wenye nguvu wameshindwa, lakini Daudi kwa kitu kidogo, tukakombea ndogo, akampiga Goliati akamchinja.
No, kwa maneno mengine kwamba Mungu anaweza kutumia vitu vidogo akakupatia ushindi. Kwa wale ambao wamesoma Biblia, Goliati, jeshi zima walikuwa wanamwogopa. Jeshi lote la Israeli wanamwogopa. Lakini Daudi alikuwa anamtumainia Mungu. Akasema huyu leo watu watakuona utukufu wa Mungu. Leo namchinja Goliati. Na kweli akamchinja kwa kombeo. Hebu fikiria, kwa manati tu, wakati mtu ana mabomu, alafu wewe mshinde kwa manati. Au kwa mshale, wana mabomu, wana bunduki, alafu wewe ukamshinde kwa mshale tu. Kwa hiyo Mungu anaweza akatumia nguvu ndogo ulionayo, mtaji mdogo ulionao nao kukupandisha juu. Ndio maana hapa kwenye Zaburi 71 sasa hivi anasema hivi, 71 ishirini anasema wewe ulituonyesha mateso mengi mabaya. Utatuhuisha tena, utatupandisha juu tena, tokea pande za chini. Haleluya, za chini ya nchi. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kuinua. Naomba nisikilize. Twende kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ile, Mambo ya Nyakati wa pili sura ile ya 16. Mambo ya Nyakati wa pili sura ile ya 25. Mambo ya Nyakati wa pili sura ile ya 25. Uone kuanzia mstari ule wa 8. Nasema hivi, mstari wa labda nianzie mstari ule wa 6 itakuwa nzuri zaidi. Nasema hivi, huyu mfalme akaajiri pia watu mashujaa 100,000 wa Israeli kwa talanta 100 za fedha. Lakini mtu wa Mungu akamjia akasema, e mfalme, usiwache jeshi la Israeli waambatane na wewe, kwa kuwa Bwana hayupo pamoja na Israeli, yaani wana wote wa Efraimu. Lakini ukitaka kwenda, haya, jitie nguvu upigane. Mungu atakuangusha mbele ya hao adui zako, kwa maana Mungu ana uwezo na nguvu za kusaidia na za kuangusha. Huo ni mstari wa nane, nitarudia mstari wa nane. Lakini ukitaka kwenda, haya, jitie nguvu upigane. Mungu atakuangusha mbele ya adui zako, maana Mungu ana nguvu za kusaidia na kuangusha. Haleluya. Kwa hiyo anasema hivi, kama unaamua kumtegemea mwanadamu, msaada wa mwanadamu, ukamsahau Mungu, wewe aendelea. Kama unategemea mume wako, unategemea serikali, unategemea mtaji, amna. Kama umwangalii Mungu, kasema ni sasa, Mungu ana uwezo wa kuangusha na kuinua. Unaweza kuwa na mtaji mkubwa ukafanya biashara, lakini biashara ikaja kakafa. Unajiona mtu ameanza kujenga nyumba, amefika kwenye renta ikamshinda, anaiuza. Tujaona mtu amenunua gari alafu linamshinda, analiuza. Unajiona watu wameanzisha mradi, biashara imemshinda, ameuza kila kitu, sasa hivi yuko barabarani. Kwa hiyo kama kuna watu walishindwa, na wewe uwezekano wa kushindwa upo, lakini nitambue kwamba anayesababisha mtu ainuke na ashuke ni Mungu. Sasa kama Mungu ndiye anayesababisha hali kama hiyo, unajipangaje? Kwa hiyo lazima ujenge tabia ya kusoma neno la Mungu, kwa sababu Yesu anasema kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 15, anasema hivi. Sikiliza Injili ya Yohana sura ile ya 15 kuanzia mstari ule wa 5. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 kuanzia mstari ule wa 5. Sikiliza mstari wa 5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu wakakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Mstari wa 7 ndio pointi yangu ipo hapo. Anasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Haleluya. Anasema ombeni lolote mnalotaka nanyi mtatendewa. Lakini anasema hivi, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Je, maneno ya Mungu yamekaa ndani yako? Unasoma neno la Mungu na kulitafakari? Kuna mistari mingapi umeikariri ili likae ndani yako? Kwa sababu gani? Neno likaa ndani yako, kuna kitu kinatokea. Upende usipende, kama una tabia ya kusoma neno la Mungu, sawa, kuna kitu lazima kitatokea, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu ikusomee. Sawa, kuna kitu kinatokea. Naomba unisikilize. Sawa, Waebrania sura ile ya 4. Waebrania sura ile ya 4. Sawa, Waebrania sura ile ya 4 mstari ule wa 12, kuna maneno yanasema hivi: neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwawao wote ukatao kuwili, tena linachoma hata kugawanya nafsi za roho na viungo vya mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Unaona, neno la Mungu liko hai, tena lina nguvu.
Daudi kwa kujua kwamba neno la Mungu lina nguvu. Zaburi ya 119 mstari wa 11 anasema hivi: nimeliweka neno lako moyoni mwangu, Mungu wangu, ili nisije nikakutenda dhambi. Sema nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili nisije nikakutenda dhambi. Dhambi inamzuia Mungu asikusaidie. Dhambi inamzuia Mungu asiingilie kati katika matatizo yako, katika mahitaji yako. Kwa hiyo la msingi lingine ambalo lipo, ile dhambi ulionayo itubu haraka sana. Unapoitubu, Mungu amesema kwamba atasamehe dhambi zako na wala hataikumbuka tena. Kwa hiyo vile vile ukiongezea hapo tabia ya kusoma neno la Mungu mara kwa mara, vile vile itakusukuma kuwa na tabia ya kutubu dhambi zako mara kwa mara. Haleluya. Unapotubu dhambi zako unatengeneza njia, mazingira ya Mungu kukuonyesha utukufu. Yesu akageuza maji yakawa divai. Biblia inazungumza kwenye mstari wa 12 wa Yohana ile sura ya 2 ambapo tumesoma kwamba akadhihirisha, akaonyesha utukufu wake. Mungu anataka kuonyesha utukufu wake kwamba anaweza kukusaidia. Mungu anataka akusaidie katika maisha yako, uone ukuu wa Mungu katika maisha yako. Twende kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 60. Isaya sura ile ya 60. Isaya sura ile ya 60. Sikiliza maneno ya Mungu yakusaidie sana. Kuanzia mstari ule wa kwanza, sikiliza maneno haya. Sikiliza. Ondoka uangaze. Sasa Kiingereza nasema hivi, arise and shine, yani inuka ili uweze kung'aa. Sawa, sikiliza. Na nabadilisha hapo hiyo maana hapo aliandika ondoka, sema inuka ukaangaze kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza itaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, lakini Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Haleluya. Naona ukisoma ile injili ya Yohana ambayo tumesoma sura ile ya 2 mstari wa 12, anasema Yesu alipogeuza maji kuwa divai akaonyesha hivi, kwa njia hii akaonyesha utukufu wake. Halafu anasema hivi, na utukufu wa Bwana utakuzukia. Haleluya. Kwa hiyo utukufu wa Bwana ukikuzukia inatokea nini? Sikiliza, anaendelea. Na mataifa wataijia nuru yako, na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote. Wote wanakusanyana wanakujia wewe. Wanao watakuja kutoka mbali na binti zako watabebwa nyungani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru na moyo wako utatetemeka na kukunjuka. Kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia wewe. Utajiri wa mataifa utakuwasilia, yani utakujia wewe. Yaani Kiingereza kwamba to you the riches of the nations will come. Hiyo ni Kiingereza. Kwa hiyo kwa sababu hivi kwako wewe, yaani utajiri wa mataifa utakuja kwako. Haleluya. Noti ya shilingi 1000 uliyoishika, huenda wewe uko Mwanza wa kwanza kuishika, wakati imetoka benki kuu alikuwa yuko Mbeya, lakini imekuja kwako. Haleluya. Noti ya shilingi 10,000 unaoishika leo, huenda imetokea Zanzibar. Labda wa kwanza kuishika ilipotoka benki kuu ilikuwa Zanzibar, lakini inaweza ikaja kwako. Haleluya. Anasema unasema utajiri wa mataifa utakuja kwako. Sasa Mungu si muongo, na kama Mungu si muongo tunakosea wapi? Ndio pale Mariamu anawaambia watumishi, lolote atakalowaambia lifanyeni, hata kama la kijinga fanya. Anawaambia watumishi, ameenda amemwambia mwanawe Yesu, anajua kabisa kwamba huyu mtu Mungu yuko ndani yake. Huyu mwanangu Yesu, Mungu yuko ndani yake. Anamwambia hivi, anamwambia, jamani wote atakalowaambia lifanyeni. Wakafanya. Kwa hiyo Yesu amesema hivi, neno langu likikaa ndani yenu, ombeni lolote mtafanya. Kwa nini utaki kuweka neno la Mungu ndani yako? Unasubiri nini? Ni kweli una majukumu mengi, uko busy, ni kweli. Lakini mpe kipaumbele Yesu, ataingilia kati, atafanya miujiza. Hata kama itapita miaka mitatu, miwili, utauona utukufu wa Mungu. Nazungumzia hivyo kama mimi kama shuhuda, nimeshaona hayo katika maisha yangu. Mungu anaingilia kati katika maeneo ambayo wala sikujua kama inawezekana. Kwa lile ambalo unaona kwamba haliwezekani, mkabidhi Yesu. Haleluya. Lile ambalo unaona ni gumu sana, limekusumbua kwa muda mrefu, endelea kumkabidhi Yesu. Yesu atafanya. Tumesoma kwenye Zaburi ile ya 30 mstari wa 5 hivi, japokuwa itakuwa ni usiku, lakini Mungu atabadilisha, itakuwa mchana, itakuwa asubuhi. Sawa. Sawa. Kwenye Biblia ya Kiingereza, though pain
and crying my last for night. But light come in the morning. Hello, asema Joe, japokuwa maumivu yatakuwepo usiku mzima, lakini asubuhi itakuja tu. Kwa hiyo mtumainie Bwana, atafanya. Kwa maana anakupenda sana. Tunaendelea na Isaya, Isaya sura ile ya 60. Isaya sura ile ya 60. Utaona sasa malango yako mstari wa 11. Malango yako yatakuwa wazi daima. Hayatafungwa mchana wala usiku ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Haleluya. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia na mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Haleluya. Anasema milango itakuwa wazi. Mungu atakuwa ameifungua na Mungu akifungua hakuna anayefunga. Haleluya. Kwa hiyo jambo la msingi kwako, anza kuitafuta imani, kujenga imani kwa kusoma neno la Mungu. Tubia dhambi zako haraka sana, alafu utamuona Mungu akitimiza maneno yake. Maneno yake, kwa sababu Mungu sio muongo. Msikilizaji, unasikiliza kwenye redio hii siku ya leo. Usifikirie kwamba ni bahati mbaya umesikiza redio hii ya leo. Mungu anataka kukuinua. Mungu anataka kuonyesha utukufu wake. Anza siku ya leo ya Jumapili kwa kuweza kuangalia upya upendo wa Mungu kwako. Anza siku ya leo kuanza kuangalia upya uwezo wa Mungu, uaminifu wa Mungu. Mungu akasema kwamba hakuna anayenitumainia mimi atakayeaibika. Haleluya. Hakuna anayenitumainia mimi atakayeaibika. Mungu amezungumza, si muongo. Sasa shida iko wapi? Shida iko wapi? Anza kumuomba Mungu kwa bidii. Anza kumtafuta Mungu kwa bidii. Mlilie Mungu, acha kumlilia mumeo, acha kulilia serikali, mlilie Mungu. Mungu anakupenda, ndio maana akamtoa mwana wake wa pekee afe msalabani kwa ajili yako wewe. Twende kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 8. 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 Sawa? Nasoma mstari wa 26 alafu nitaruka mistari, sawa? Mstari wa 26 nasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Simama pale. Unaposoma neno la Mungu, unamkaribisha Roho wa Mungu afanye kazi katika maneno yako. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 63, nasema mstari wa 60 mpaka 63, Yesu anasema kwamba neno nililowaambia ndio roho na uzima. Kwa hiyo uweze kumtanisha neno la Mungu na roho. Sawa? Sawa. Sasa neno la Mungu linaitwa ndio upanga wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Neno la Mungu ni upanga wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sikiliza hapa, sema kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa unasoma neno la Mungu mara kwa mara, Roho wa Mungu anakuwa karibu yako katika kukusaidia. Anapokuwa anakusaidia inatokea nini? Twende kwenye mstari wa 31. Warumi hiyo 8. Mstari wa 31 nasema hivi: basi natuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo hayo yote pamoja na yeye? Unaona? Anasema kama Mungu aliweza kumtoa mwana wake wa pekee afe msalabani kwa ajili yako wewe, kama aliweza kumtoa mwana wake, je, kukupatia pesa zinazokusumbua akili yako, kukubadilisha mumeo au mkeo aweze kukupenda, au kukupatia mume au mke, au kukupa uwezo wa kufaulu mitihani ukapata elimu nzuri, au kukuwezesha ukasoma vizuri, aseme hivi, kama Mungu ameweza kumtoa mwana wake wa pekee, je, hilo unaona kwamba hilo, yani unaona hilo ni kubwa sana? Tatizo ulilo nalo moyoni sasa hivi, kwamba hilo ni kubwa sana. Mungu kama aliweza kumtoa mwana wake wa pekee, kuna zaidi ya hilo? Kuna zaidi ya hilo? Akakweli kukuonyesha kwamba Mungu anakupenda, anakuthamini, anataka kusaidie, akamtoa mwana wake wa pekee. Kwa nini umfuati Yesu? Na Yesu anazungumza kwenye Injili ya Mathayo sura ile ya 11 mstari ule wa 28, anasema hivi: njooni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Itieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu, na nyinyi mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya. Asema njooni wote, habagui. Asema njoo, kwa maana mimi ndiyo njia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Uwezi kaenda kwa baba bila kupitia mimi. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Yesu anasema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo njia ya wewe kupata mafanikio ni Yesu aingilie kati. Haleluya. Kwa sababu Yesu ndiye alichukua dhambi zako, unaonekana huna dhambi kupitia kwa Yesu. Ndio maana Yesu akasema kwamba ombeni jambo lolote kwa jina langu na nyinyi mtapewa. Haleluya. Akasema ombeni kwa jina langu, sio jina la mtu mwingine yote yule. Usidanganywe. Usidanganywe kwamba sijui kuna nabii nani, sijui kuna mtume nani. Usidanganywe, ni jina la Yesu peke yake, kwa maana hakuna jina jingine ambalo wanadamu wamepewa chini ya mbingu ambalo kwa hilo wataweza kupata msaada na wokovu isipokuwa jina la Yesu. Haleluya, imeandikwa hakuna jina jingine. Kwa hiyo lazima utoe kipaumbele kwamba huyu Yesu aliyekufa kwa ajili yangu ataingilia kati na kuleta mapinduzi na kuleta mabadiliko na kunishindia dhambi na kunishindia haya magumu ninayopita nayo. Lakini cha msingi, uwe na imani. Haleluya. Uwe na imani. Ukiwa na imani, Mungu anafanya kazi kwa urahisi zaidi. Mungu akasema, ni baba gani aliye mwema mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe? Yesu akafundisha tena akasema, ni baba gani aliye mwema mtoto wake ataomba samaki atampa nyoka mng'ate? Ni baba gani aliye mwema mtoto wake ataomba yai atampa nge amng'ate? Akasema kama nyinyi mlio wabaya mnajua mnapenda tu wenu wapate vitu vizuri, mnafikiria Mungu je yukoje? Mungu ni mbaya. Kwa hiyo kuna mahali sana hatujaweka mambo sawa, msikizaji sana. Kuna mambo mahali hapa hatujaweka sawa, lakini Mungu anasema kwamba sawa, sawa. Sawa. Asema hivi, mkitubu dhambi zenu, mtakula mema ya nchi. Malizie na ile injili ya sura ya kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza. Isaya sura ile ya kwanza. Uweze kuona mpango wa Mungu kwako. Isaya sura ile ya kwanza, kuanzia mstari ule wa 16. Nasema hivi. Labda nianzie mstari ule wa 16. Sawa. Isaya sura ya kwanza kwa mstari wa 16 nasema hivi: jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu, acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Haleluya. Asema kama mkikubali na kutii, asema vijifunzeni kutenda mema. Katika kujifunza kuna kukosea. Unapokuwa umefanya dhambi, tubu haraka. Ndio maana penseli wameweka raba ya kifutio, wamejua wanaojifunza lazima watakosea. Kwa hiyo kwenye penseli wameweka raba. Kwa hiyo asema jifunzeni kutenda mema. Kwa hiyo usikatishe tamaa na dhambi zako. Kumbuka tu kutubu dhambi zako, maana Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zako. Ukikubali maneno haya na kutii, utakula mema ya nchi. Msikizaji, ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo, niko Mwanza. Sina kanisa, sina mpango wa kuanzisha kanisa, ni huduma tu nimepanga hii niweze kukusaidia wewe kuelewa mapenzi ya Mungu kwako. Angalia vipindi vilivyopita kwa wale ambao wanaweza kuingia kwenye YouTube na channel ya YouTube inayoitwa Kufanikiwa Tubu. Kufanikiwa Tubu, hiyo ni channel yangu ya YouTube. Ukitaka kunitia moyo, namba zangu za simu ni zifuatazo: 0759 67 000 00, 0759 67 000 00. Asante sana msikilizaji kwa kusikiliza redio hii, na Mungu akubariki sana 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 sana, na Mungu aibariki redio hii, kituo hiki cha matangazo akibariki sana. Asante mtangazaji kwa kusimamia matangazo haya, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.